Kwanza na shukuru wanasimba kwa ujumla pamoja na bodi ya wakurugenzi kunipitisha kama CEO mpya wa Simba Sports Club. Namshukuru sana mwenyekiti wa bodi Mheshimiwa Mohamed Deuji pamoja na kaimu mwenyekiti Salim Abdalla. Tumefanya kazi pamoja kwa hizi miaka miwili mitatu kwenye issues za transformation. Na mpaka leo hizi wiki tatu hivi, I think one month now, since wameondoka, nimekaimu ile nafasi, tumepambana kwa ukweli. Mimi niko hapa kuendeleza vision ya Simba kwenye upande wa management. Na tatekeleza, I'm telling you. Mimi niko hivi, afterelekea hivi. Niko very straightforward, takupa ushirikiano mkubwa kwenye idara ya media. Tumejipanga kwa ufupi. Asanteni sana sana sana. Siyo kama kaimu mwenyekiti anataka kuongea kidogo. Sasa bahati nzuri CEO wetu si muongeaji sana, lakini ni mtenda. Lakini wakimtishie kwamba huyu ni mchapakazi na ana uwezo wa kufanya kazi. Na kwa sisi ambao tumefanya naye kazi kwa karibu tunafahamu uwezo wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye atatuletea mabadiliko makubwa na ya haraka katika kipindi kifupi. Kwa hivyo niombe nyinyi wenzetu mumsaidie, mumpe support. Tusimbomoe na tukamvunja moyo, kwa sababu kwanza ndio CEO wa kwanza mwanamke. Kwa hiyo tuonyeshe kwamba dada yetu anaweza. Tunasema wanawake 50 kwa 50. Kwa hiyo mimi naona yeye anaweza kufanya zaidi ya 50, sababu kwa kipindi kifupi ambacho amekaa amefanya mambo mengi makubwa na amejitahidi kwa hakika kuhakikisha kwamba vitu vinakwenda. Na nataka niwahakikishie kwamba haya yote ambayo mmeyasema amenote, na mtaona jinsi gani anachukua hatua, na mimi mwenyewe nitakuwa mashahidi katika kikao kinachokuja, nitatoa ushuhuda huo. Mimi niombe sana mumpe ushirikiano, lakini msimpigie simu sana.